ya mic unajua vocals ni oh so glorious. Na ni popular yeah. Lakini juu ya meza kuna ishu moja big ika notorious. Demzuri ya menoki chali ni jangili. Lakini chali ya ezi kubali juu ya nini oh. Kikubali watasema amekuwa soft. Kaspon ayetekani so, anaju nini anafikiria kwanza yeah. Situation ziki na ani mtani nina respect 50 mamin. Kikubali wataniuliza vipi wadi oh.